Welcome back. Leo tunakuletea mdau mwingine mkubwa wa Yes Vikoba wenye vikundi vya kukopesha fedha. Inaitwa Yes Vikoba. Yes Vikoba, hata ukiandika hapa kwenye Google, ukiandika Yes Vikoba, ukifungua unaweza ukaingia Instagram hapa ambapo unaweza ukafunguka Instagram hadi iwe kwa simu au kwa nini, ukaangalia picha za Yes Vikoba na unufaika. Lakini pia kiongozi wetu ambaye ni Happy ameania kama tunavyoona hapa, tutembelee hapa na tumuunge mkono moja kwa moja. Leo nilikuwa nimekuja kuonesha app au website ya Yes Vikoba ambayo inatumika kumanage shughuli zote za vikoba. Nitaweza kuadi hapa niongeze, utatumiwa linki au kwenye site ya Instagram tutaweka linki ambayo moja kwa moja kama mdau wa Yes Vikoba unaweza ukabonyeza ili uweze kujiunga. Nikija hapa kwenye new, link yenyewe ni hii hapa yes-vikoba.o.tz. Ukiingia hapa system yetu ya Yes Vikoba itafunguka. Hii kama tunavyoiona system ya Yes Vikoba itazungumzia watu watatu tofauti. Itakuwa na video mbili. Video ya kwanza itazungumzia waliojisajili au wanachama moja kwa moja, lakini itazungumzia mwanachama mpya ambaye anatarajia kujiunga, ni namna gani ataweza kujiunga. Lakini pia nitazungumzia kuhusu viongozi ambao itakuwa ni video nyingine inayofuata ya pili. Kama video hii ya kwanza nitaelezea kuhusu wanachama wapya na wanachama ambao tayari walishajisajili. Yes Vikoba inajihusisha na iko chini ya Happy Foundation, ambapo hapa ina hizi link ambapo unaweza ukabonyeza hapa kupeleka kwenye Happy Foundation, ambapo ukaangalia Happy Foundation inahusika na nini, kusaidia wahitaji mbalimbali. Lakini pia inaweza ukaangalia ukapita huko azie dona azie nani, then ukaweza kunufaika na Happy Foundation kama tunavyoona staffs na watu mbalimbali ambao wanawezesha kuwepo kwa Happy Foundation kama tunavyoona. Lakini pia leo nitazungumzia kwenye Yes Vikoba kama Vikoba. Karibu Yes Vikoba, ambapo kuna miradi mbalimbali inaendeshwa kama tunavyoona, mikoa tuliyoifikia, lakini idadi ya vikundi wanachama, lakini millions of money au ya pesa ambayo watu wamenufaika nayo kuhusu Yes Vikoba. Kama tunavyoona miradi yetu tunawasaidia wahitaji kama hiyo Happy Foundation, lakini pia tunatoa mikopo isiyokuwa na riba, lakini pia kuna faraja, lakini tuna pia viwanja, kuna elimu pia. Tupo wapi? Unaweza ukawasiliana moja kwa moja na kiongozi ambaye ni Happy Foundation, namba yake hii hapa. Lakini kama umeingia kwenye website hii kwa kutumia simu au kompyuta, kwa kifaa chako chochote kile cha mawasiliano, unaanzia wapi? Pa kuanzia moja kwa moja hapa, utakuja hapa sehemu imeandikwa jisajili. Utabonyeza neno jisajili kwa mtumiaji mpya wa mara ya kwanza kabisa. Yes, awe kwa simu au iwe kwa kompyuta au kwa kifaa chako chochote cha mawasiliano. Fomu itafunguka kujisajili ambayo ina taarifa zifuatazo. Ina taarifa kama taarifa binafsi. Utajaza taarifa zako binafsi, lakini pia ina taarifa za wategemezi wote, wategemezi wako, lakini taarifa za NIDA kutoka kwenye NIDA yako utajaza. Lakini pia kuna taarifa za ajira utajaza, kama taarifa za biashara, taarifa za mrithi, lakini pia utajaza taarifa za mtu wa dharura kama endapo utapata dharura. Kuna vipengele 7 kama tulivyokwisha kuviona. Tukianza na kipengele cha kwanza ambacho kinasema taarifa binafsi. Hapo utajaza jina la kwako hapa, lakini jina la ukoo utajaza hapa. Yes, utajaza na jinsi utachagua hapa kama ni okay, lakini utajaza namba yako ya simu as example ambayo inaonyesha namna ambayo unaweza kujaza namba ya simu. Utajaza umri wako hapa ambao utahitaji namba. Yes, lakini pia utapandisha picha yako hapa. Utabonyeza then moja kwa moja itakupeleka kwenye storage ya kama ni kifaa chako ni simu au nini, utatafuta picha then utakuja uipandishe hapa. Utachagua unapoishi, mkoa unaoishi ni unapoishi, nyumba unaoishi ni nyumba yako au umepanga. Utachagua kama ni nyumba yako utachagua nyumba yangu, kama ni umepanga utachagua nimepanga. Lakini pia muda unaoishi hapo ni muda wa miezi mingapi kwa miezi, kama ni 12, mitano, mingapi. Lakini pia eneo maarufu karibu na unapoishi, eneo gani ni maarufu. Tunahitaji tupate taarifa zako zote hizi kwenye system. Lakini pia mtaa unaoishi, mji, hata chagua mkoa unaoishi. Itakuwepo mikoa yote, utachagua ni mkoa gani unaoishi, kwa sababu Yes Vikoba tunahudumia mikoa yote Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukajisajili popote pale. Tutaona the way ambayo tunaiendesha Yes Vikoba. Lakini pia utachagua wilaya. Kwa mfano, ukichagua hapa mkoa wa Morogoro, ukichagua wilaya zitakuja wilaya za Morogoro peke yake kama tunavyoziona. Ukichagua mfano mkoa wa Dar es Salaam, Dar es Salaam, ukichagua wilaya utaona zinakuja wilaya za Dar es Salaam peke yake. Kwa hiyo utachagua the way. Lakini pia una ulemavu wowote, kama yes, kama ndio, kama hapana, utachagua.
Lakini pia ununuzi wa hisa, unataka ununue hisa kwa wiki au kwa mwezi, utachagua mwenyewe, hatukufungi. Unaweza ukasema mimi nanunua kwa wiki au kwa mwezi. Lakini pia hizi ni taarifa ambazo utazijaza mwanzoni kabisa. Jina la kwanza na anayekufahamu, aliyekufahamisha taarifa utajaza. Kama umeona mtandaoni, utasema nimeona mtandaoni kupitia Yes Vikoba. Kama umefahamishwa na mwanachama mmoja wapo, utamtaja jina. Jina la mwisho aliyekufahamisha, lakini namba yake ya simu utajaza hapo. Hizo ni taarifa binafsi umemaliza. Lakini pia unaweza ukajaza taarifa za wategemezi. Una mwenza, utasema yes au hapana. Wazazi wapo hai, utasema baba yupo au wote au hakuna aliye hai. Je, una watoto chini ya miaka 18? Utasema ndio, naye mmoja, wawili, watatu, wanne, utachagua hapo. Lakini taarifa za NIDA hapa ni moja kwa moja zinategemeana na NIDA. Kwa mfano, unaweza kuwa unaishi Dar es Salaam lakini makazi yako uliposoma labda ni mkoa wa Mwanza au Kigoma, utajaza taarifa kulingana na NIDA. Mwaka unaohitimu darasa la 7 utaandika ni mwaka gani, nafikiri kwenye NIDA ipo. Lakini shule uliohitimu utaijaza hapa. Darasa la 7 anasema makazi ya kudumu utajaza hapo. Kijiji unapoandikishwa NIDA utajaza hapo. Kata unayoandikishwa NIDA utajaza hapo. Kata ulipoandikishwa NIDA. Kata mahali pa kudumu unapoandikisha NIDA, yani mahali ulipozaliwa pa kudumu. Lakini pia majina matatu ya mama mfano ya kwenye NIDA utajaza hapo. Namba ya simu iliyopo ndani ya NIDA utaweka hapa. Yes, ambapo unaweza ukajaza namba ya NIDA hapa ya mpiga kura, lakini pia utaweka kitambulisho cha mpiga kura ambacho utakipiga picha, then utaweza kukipandisha hapa, itakubonyeza itaenda moja kwa moja kwenye kifaa chako. Kama ni simu, kama nini, utatafuta hiyo picha ulipoipiga, then utaipandisha hiyo ya NIDA. Lakini pia kuna taarifa za ajira. Je, ajira, anasema umeajiriwa au umejiajiri. Ukisema umeajiriwa, taarifa zitazokuja hapa itafunguka ulipoajiriwa, labda ni serikalini au ni sio serikalini. Taasisi iliyokuajiri, kazi unayoifanya, cheo, umehudhuria kazini kwa muda gani, utajaza. Unafanya kazi mkoa gani, utajaza. Unafanya kazi jina la mtu wa karibu kazini utajaza, na namba yake ya simu mtu wa karibu, kama wewe ni mwajiriwa. Kama si mwajiriwa utasema sio mwajiriwa. Je, unafanya biashara? Ukisema ndio, kwa mfano ndio, utaona inafunguka jina la biashara. Chagua mkoa unapofanyia biashara, itafunguka mikoa yote. Wilaya unayofanyia biashara, eneo maarufu karibu na biashara yako utaijaza. Lakini pia kama una license ya biashara utapandisha license yako ya biashara. Kuna taarifa za mrithi. Mrithi, jina la kwanza la mrithi wa mali zako au wa taarifa zako, mali zako utakuwa umeziweka kwenye kikundi hichi cha Yes Vikoba. Lakini pia jina la mwisho la mrithi, uhusiano ni nani, ni mke, baba au mama, mtoto. Lakini jina la namba ya simu ya mrithi utajaza hapo. Pia tuna taarifa za mtu wa dharura. Endapo umepata dharura, ni nani tu anaweza akapewa taarifa za haraka. Utaandika majina matatu, uhusiano na namba yake ya simu. Je, unakubali masharti ya kujisajili na kikundi? Utachagua ndio au hapana. Baada hapo utawasilisha form. Ukishawasilisha form tayari unakuwa umemaliza. Utasubiri kiongozi au admin. Utasubiri kiongozi atakupatia namba ya wanachama ya kuingilia pamoja na nywila au password. Utapata namba ya wanachama ya kuingilia pamoja na password. Utasubiri then atakutaarifu akishathibitisha maombi yako. Kwa hiyo kama tayari wewe ni mwanachama, tayari utakuwa una namba ya wanachama pamoja na nywila kama nilivyosema. Ukishajisajili basi utaingiza hapa namba ya wanachama, utaingiza na nywila yako, si ndio? Hapa utaingiza namba ya wanachama ambayo utapewa pamoja na kiongozi wa Yes Vikoba. Kwa mfano mwanachama namba A1 au tuseme tuingie A9, yupo tu A namba 1 au A1, nywila yake unaweza ukaiandika hapa yes, labda utaingia sasa kama mwanachama. Hapa sasa naanza kwa wale ambao tayari ni wanachama. Hapa naanza ambao tayari ni wanachama. Yes, tunaona anahitaji uupdate usave, nasema no, sitaki kusave. Yes. Kwa hiyo kama ni mwanachama ameingia, kwa mfano namba 1 tunamuona jina lake linakuja hapo. Yeye anaitwa nani? Kwa hiyo ukiingia kama mwanachama utaona jina lako hapa, lakini pia utaweza kuona akaunti yako hapa, ambapo ukibonyeza kwenye akaunti yako unaweza kurekebisha baadhi ya taarifa kama taarifa zako binafsi ambazo umezijaza kwenye ile fomu, utaziona hapa, makazi na nini. Lakini pia na vile license ya biashara kama ulipandisha utaiona, kitambulisho cha NIDA utakiona hapo kama ulipandisha. Lakini pia utarekebisha taarifa kwenye
fomu ambayo unatakiwa tuijaze. Unaweza ukaja hapa wewe mwenyewe ukazirekebisha taarifa zako, lakini pia unaweza ukabadili nywila password ile ambayo tuliingilia. Unaweza ukaingiza zamani ambayo utapewa na admin, utaweka mpya yako na utaweza kurudia hiyo nywila yako mpya kwa kuingiza hapo. Lakini pia hapa unaweza ukaja kwenye mkopo kama mwanachama tayari. Hapo ulishakuwa na mwanachama, ambapo hapa ukija kwenye mkopo unaweza ukaomba mkopo. Ukiomba mkopo utajaza hizi taarifa za kuomba mkopo. Kuna aina za mkopo: elimu, biashara, kiwanja, dharura na nyinginezo. Kwanza utaandika kiasi, afu ni aina gani ya mkopo naomba, benki, jina la benki, jina la akaunti ya benki ambayo ni jina la mwenye akaunti, majina yake matatu, lakini pia account number ataiweka hapa. Mdhamini namba moja ambaye anamdhamini mkopo wake ataweka hapa, ambapo ni mwanachama. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwasiliana na wanachama kama yeye namba yake ni A1 au A2, au kuna mdhamini namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, utawajaza wote. Lakini pia kuna mali ya mkopaji, unaweza kuweka kama ni nyumba, kiwanja au gari. Eneo mali ilipo utahitaja, lakini mali ya mkopaji ya namba 2 unaweza kusema labda nyumba, labda na gari. Unaona, eneo mahali ilipo napo pia utahitaji, utawasilisha maombi. Tayari utakuwa umeomba, utasubiri kuthibitishwa. Basi ukiwasiliana na viongozi wataona maombi yako, kwa sababu hii system ni online. Hapa kwenye upande wa hisa tayari ulishakuwa ni mwanachama. Sasa tulishazungumzia namna ya kujisajili mwanachama mpya na tayari ambao wamekuwa ni wanachama. Ukija hapa kwa mwanachama tayari atakuwa anaona orodha ya hisa zake alizokuwa ananunua. Ananunua wapi? Kuna hii alama ya jumlisha ambapo ndo anaweza akanunua hapa. Atanunua mwenyewe alipo, ndio maana sinasema Yes Vikoba tunahudumia wote Tanzania nzima. Popote ulipo tutakuhudumia, utapata mikopo, utanunua hisa na marejesho utarejesha. Kwa mfano popote ulipo umenunua hisa, utaandika hapa kiasi. Labda nanunua hisa 5,000. Kama ninapigwa faini ya hisa sikulipa mwezi gani, utajaza. Kama hamna, utachukua sasa yale malipo yako, kama umelipa kwa simu, kwa benki, kwa nini, utayapiga picha then utapandisha hapa ili kuwa verified as a picha kwamba na viongozi kwamba kweli umelipa na nini. Utapiga picha then utawasilisha. Ukiwasilisha tayari maombi yako au hisa yako ya mwezi husika huo tayari viongozi wataona. Tayari namna hii ndio unaweza kanunua hisa. Tukija kwenye michango, tuna michango mbalimbali. Kwenye michango hapa kwa mfano tunaweza ukajumlisha hapa mchango, kiasi cha mchango unacholipa. Kuna hisa na michango mbalimbali. Labda aina ya mchango tunaweza tukaona hapa kuna sherehe, kama mna mchango wa sherehe, mna ada ya wanachama unataka ulipe hapo. Sasa unalipa hapa kwenye michango, utasema kiasi. Kama hukulipa ulikuwa na faini na nyanya michango utaandika hapa. Na hapo pia utapandisha hiyo risiti uliyopiga picha ya michango na kuonesha kama ni hisa ulionyesha umelipa, pamoja na kama ulikuwa na faini nayo pia umelipa, ikawa moja ukaipandisha, basi viongozi wataona tayari umefanyaje, umepandisha hapa kwenye michango. Lakini pia tuna maombi mbalimbali. Tunaposema maombi tuna maana kwa mfano unataka ulipwe, labda unataka ujitoe kwenye kikundi, kwa mfano hapa maombi mapya tunaona kuna msiba, umepata msiba, unaomba hela ya msiba au mengineyo. Kwa mfano tuje hapa, utachagua aina ya maombi. Tuna msiba, kuna kusitisha wanachama, kuna bima, kuna mengineyo ambayo unaweza ukayaomba. Labda msiba, jina la benki, account, naomba ulipwe, maelezo mafupi utaandika, utapandisha viambata ambavyo vinaonesha unafaa kulipwa, then utaweza kupandisha hapo. Ukishapandisha hapo utakuwa unaona taarifa fupi. Taarifa fupi utaziona hapa. Kwa mfano hii imetumwa na kiongozi wa kikundi ambaye akiwa anatuma maombi. Ukiona kwenye taarifa utakuwa unaona taarifa alizotuma. Kwa mfano hii amepandisha, unaweza ukaifungua hii hapa ambayo inaonyesha tu ni taarifa za wanachama kama tunavyoona, ndo alipandisha kiongozi taarifa ya wanachama kama tunavyoiona hii hapa. Yes, kama tunavyoiona hii hapa. Lakini pia hatujaona namna ya kufanya marejesho. Kwa nini hatujaona? Kwa sababu hapa kwenye mkopo hatujakopa. Kwa tukikopa kuna button inaongezeka hapa ya marejesho. Na yenyewe marejesho ni kama hivi ununuzi wa hisa hivyo. Kwa hiyo button tukishaonesha hapa tumekopa, kwa mfano ikija hapa kuna button ya marejesho itaongezeka hapa ambapo tutafanya marejesho. Kwa hiyo kwa mwanakikundi au mwanachama utafanya hayo na utaweza kufanya kwa simu au kwa kompyuta, na taarifa zako utaziona muda wote kama tulivyoeleza hapo. Kwa hiyo unakaribishwa kwa mwanachama mpya, unakaribishwa kujiunga na Yes Vikoba. Ni kikundi ambacho kimenufaisha watu wengi sana. Kinanufaisha watu wengi sana, wapo wengi ambao umejiunga. Nafikiri kama we bado, basi unakaribishwa. Asante na karibu Yes Vikoba.